Mungu abariki sana. Hiyo namba inapita hapo, tuma hapo. Kama uko na shinda ya mboma, tuma sadaka yako hapo. Tuma sadaka yako hapo. Ukituma naiona hapa, naiona hapa. Asante sana, naona Joroke. Mungu akubariki sana Joroke kwa 200 yako. Mungu akubariki sana. Naona pia, naona Mutuku ametuma. Mungu sana Mutuku. Asante sana kwa 50 yako. Sana sana. Thank you. Thank you. Naona Jennifer. Mungu akubariki sana kwa 1,500. 1,500 yako. Jennifer, Mungu akubariki sana. Jennifer, Mungu mahitaji yako akuuzie. Jennifer, kuwa na Mungu. Mungu akusikie saa hii. Mungu guza Jennifer. Mahitaji yake Jennifer, asante sana. Mungu akubariki Jennifer, pokea asante sana. Jennifer, asante sana. Thank you. Naona washiriki wanafanya kazi mzuri sana. Thank you. Naona kwake pale ametuma naona Omondi asante sana kwa mia yako. Asante sana. Watu watume sana. Watu endelea kutuma sana. Naona pia pale naona ndugu Jeremia asante sana. 10,000 Jeremia. Jeremia, Mungu wakati huu namweka Jeremia mikononi mwako. Mungu, ona mahitaji ya Jeremia. Jeremia ni mtumishi wako. Ametuma 10,000 kwa familia yake, kwa kazi yake, mahitaji yote. Roho chafu, muondole Jeremia. Thank you. Mungu akubariki sana Jeremia. Thank you. Pokea uponyaji. Pokea Jeremia. Thank you. Sasa naona asante sana. Naona pia pale ndugu pia ndugu anaitwa Timothy ametuma 100. Asante sana. Naona 50 kwake Joyce. Naona 50 kwake. 50 kwake dada Kalunde, barikiwa sana. Kanete 100. Asante sana. Mungu akubariki sana. Thank you sana. Thank you. 7,000 kwake yule anaitwa Kamau Wilson Kamau. 7,000. Mungu bariki Wilson sahi. Mungu uze sahi Wilson. Mahitaji yako yamejibika sahi. Mungu amesikia sahi katika jina la Yesu Kristo. Mungu bariki Wilson. Asante sana. Kama unataka maombi yako ifike sahi tuma hapo ndio utabarikiwa. Tuma hapo, mahitaji yako yatajibiwa. Tutume.